Bombasın günün diyor ona. Bu ne ola kini? Yemin kütülez abone. Atay. Bana ne kunduk yangu yap. Yangu yap. Osman çoğundu. Böyle. Böyle mi pangala? Alo. Mzee baba. Yo na ubu. Mimi nipo baba hapa. Unajua kidogo. Yangu usafi. Ah, au hapi baba. Naona tayari kama kawaida yako. Ngangu mimi nipo lakini sasa. Mimi mimi na shida. Ni shida yangu. Tochone kidogo. Sasa kaka si unakuja tu hapa. Si nyumbani hapa unatulia kwanza unaongelea. Sasa bwana upo wema ema juju. Basi fanya hivyo tumboni. Basi nisubiri na kwa maji. Ah, maji nene ndugu yangu kiuyo. Chodi hamna maji. Sume nisema hiyo subiri. Mimi nionyeshe. Wewe. Subiri kwanza. Wewe mimi nionyeshe chodi yangu. Sasa hilo tofali la nini sasa? Wewe unajua. Unajua ndo maana mimi nakuoesha. Unajua mambo ya chooni. Unajua chooni? Una toilet paper? Na kuna stone paper. Kwa hiyo stone paper. Au ni kupa kwa mtani ukenda ukisha shusha mzigo. Unachukua kishuka. Gonga pa. Mbona mpumbavu? Eh? Wewe mimi unanipa chooni. Thank you.